hapo mahali kuna nukia tu nyama. Umekaa bila kupita huko? Hapa nyumba iko hapo. Kwa mama mmoja. Hai ile kwa inajua. Oh, hii inajua. Lakini hakuna mtu yule alikuwa ameingia hiyo. Oh. Sasa unaona iko ile uwanja ya huku hivi? Hapo saizi kumejengwa jengo bana. Ah, hiyo najua. Hiyo najua tena. Unajua hapo? Unajua hapo kuna vijana wanaibianga watu sana mchana. Hapo. Kwa hiyo uwanja hata jioni. Mchana kama saa kama saa hii tu. Unajua hiyo uwanja ilikuwa imefunikwa sawa huko na wizi hapo. Eh. Sasa kuna wizi sana hapo. Naomba nitafungiwa siku moja. Hii. Mimi nilikaa tu hapo kwa masaa. Kwa sababu sikukuwa na mask. Kwa mask. Hata hii ilikuwa ijajengwa. Hii ilikuwa bado. Hiyo imejengwa wakati ya corona hiyo. Hiyo choo. Ni choo. Hii video naenda post YouTube. Ina rekodi. Unaona inahesabu masekunde. 14 minutes. Kuna siku zijuzi ilikuwa na rekodi. Kumbe hujafinywa. Wanaichimba kuchimba kweli. Kama waliuza. Pia waliuza. Nala walianza na ile iko pale mbele moja. Na ikashika nare. Kabisa. Unaona sasa? Unaona kitambo hii mwaka iisha. Kitambo imeisha. Kama mazongo mazongo. Niko. Hadi nini? Hadi niko sawa. Hiyo amelewa. Watu washaingia, unaona iko na sola juu. Unaona zile? Wakati ya corona? Hiyo place ilikuwa bila stima. Hadi watu wakuwa naishi nyumba na hiyo. Hayo wewe jamaa alienda hasara sana. Unajua venye walikata stima njenga walikata hadi hapo. Vile walikata njenga. Thank you.
Alafu unaona hapa. Ndio kuanza kujengwa kabisa. Ile ndio ilikuwa anachenga. Oh, ushaifanya hapo? Simila. Oh, ndio tutaona nao. Oh. Kani siku hizi inafunikwa huko. Si hata mimi nimepita hapa Sunday nikaona. Hii ilikuwa kanisa. Hii angaza plus. Oh, kulikuwa na kanisa hapo. Wana wadi hapo. Kwani huko mlifunika nini? Ni ilikuwa ya kanisa.